Hey, wamsoo. Oya. Sasa nikuulize, yeah. Ukiweza poa 15k unaweza ifanyia nini? Mimi nipatiwe 15,000. Eh, 15,000. Mimi. Eh. Sahi. Eh, sahi sahi. Unaweza ifanyia nini? Kwanza naweza ingia hii shule, eh? Yeah? Niena niambie class, who do you think I am? Mhm. Alafu nikumbuke niko na beef na kaparo. Niena nimuulize, kwa nini unaniwekeaga chakula kidogo? Nimfunike na dhao hivi nimwambie shika adabu. Niena nikute principal na deba, niambie kujeni hapa. Tukae chini na wao. Niambie. Who do you think you are? Yeah? Mm-hmm. Do you think you are more superior than me? Na juu ya hiyo story, niwagonge chai ya dhao tatu, niwaambie kunywangeni hiyo na kuja. Nitoke hapa. Nikuje niangalie zile nduthi nione hakuna mtu ameosha pikipiki. Mimi ni nani? Nichukue taxi hadi town. Kwanza niingie kinyozi, ninyoe mohawk. Na nipake dye ya red. Yeah? Alafu niende nichore tatu ya ngamia hapa kwa shingo. Alafu nichore tatu nyingine kwa mgongo, tatu ya I love chemistry kwa mgongo. Nitoke hapo niende police station. Niende nishike butuki ya polisi moja hivi. Nimwambie leta hii. Nipige risasi ya juu ta. Niwaambia I need security. Tutoke na polisi wawili huko. Niende butchery. Nilizia nyama choma, fry na poiro. Nionje. Niwaambia toa hizi. Nitije ugali na kuku. Nifinye kuku, nijipanguze na ugali hivi. Alafu sasa nitije mzinga. Goja. Hiyo pesa imeishia kwa nyama hiyo. Aji, isha. 15k imeisha already. Na sijarudi. Hai. Wapi? Basi hiyo zipatiwa mimi. Hai. Alafu nikuulize swali lingine. A farmer had 15 cows. He sold 7 of them and 3 of them were stolen. His son bought for him 5 more cows. How many cows in total did the farmer have? Ah. Sinizake si hesabu. Hai.